Asante. Ufunga na yo mati. Meanguyo. Hey, nambie. Poa, nando na jia unenda kazi ni sahi. Ya, ndo mida inyewe, ngoja ni waiwai, sinajua. Haya, mgeni ndo huyu? Shikamu. Maraba, ndo huyu, Shemeji. Hey, nimetoka kumchukua hapo stand. Okay, karibu sana Shemeji bwana. Asante. Hey, hapa ndo nyumbani bwana. Asante. Hivi amkumbuka kweli mmeo? Sulaje kidogo kwa mbali sikumbuki vizuri. Naitwa Kram, nipo siku ya harusi yenu sana nikuja pamoja tu nikaondoka. Ah, kumbe. Uwezi kumkumbuka muda mrefu mwaka mzima mmeo wangu. Okay, karibu sana bwana Shemeji. Haya. Karibu. Haya. Kwani unaenda kazini? Eh, mimi hapa nataka kidogo nitoke niende kazini bwana, unajua? Haya sawa, basi tupo. Shemeji, tuongee kiume. Dada nivishe kidogo. Ah, basi hata hilo bega. Najua ndo mara kwanza nakuja kwako, eh bwana. Ndo tunaonana. Lakini nilikuwa nasemaje? Eh, mimi nipeke 5000 kidogo ili madi nikitoka nikotembee tembee mji hapa niangalie. Hata kama na 10,000 sio mbaya. Kwamba eh nasema hivi. Yaani nataka unipe hata 5000 kwa 10,000 nitoke nikotembee tembee mji hapa nikaangalie angalie. Allah! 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 Mimi ndogo unajua tena. Ah ah. Wenyewe. Ai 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 ai. Asante Shemeji. Ah sawa, haina shida. Mteni malaya. Mteni malaya. Mtenani anayejua samani, mimi nikitamani asidi mahayawani. Ah! Na mimi nitakuwa msanii wa taarabu. Nikikana naimba taarabu. Watu wataanza kusema, "Oh, huyu sio riski." Na sijali wala nini. Sijali lolose. Ah. Shemeji. Ndugu yangu. Mme wangu mie huyo. Unajua? Mda mwingine usishangae bwana. Mda mwingine Shemeji tunakuwa, yani sisi hapa mashemeji tunakuaga kama wake wadogo. Allah. Ah, ndio kitabira yenu ndio mnavyosemaga. Eh. Yani Shemeji kama vile naye mke tu. Eh? Lakini sio mke kiukweli kweli. Nikajua tena uso kukula. Wee! Hey, haiwezekani. Ah. Okay. Sasa Shemeji, unajua nimekuja hapa jana nilifikiria sana. Nikakaa nikasema shemeji yangu sawa kaja. Lakini unajua ukiwa umekaa hivi kama mtoto wa mtaani, kama mtu ambaye hufanyi kazi yote na kwa sio vizuri. Kabisa, ndio maana naosha vyombo. Na mimi naambia dada, vyombo nguo zako nyingine kama jana, nguo zako nimekufulia mimi unajua. Nguo zako jana nimefua mimi. Dada akasema nimechoka, kabisa mimi nitafua. Sitaki ukae hivi hapa, mtanichoka. Sawa ndio, lakini simaanishi kazi hiyo. Kazi naomaanisha mimi inabidi nikutafutie kibarua ukajichanganye changanye kidogo uchakarike na wewe. So kila kitu tunategemea sisi mbwa wewe. Sijui umenielewa Shemeji. Yaani kazi ya kulipwa huko kufanya kazi. Ukafanya kazi uanze kulipwa na wewe ili baadaye uje kufanya maisha yako. Unafikiri kila siku utakaa kwetu hapa? Kazi gani hiyo, kujenga au nini? Kazi zipo nyingi, kuna hiyo kujenga, umeona eh? Kuna kazi za viwandani Shemeji, utashindwa kufanya ndugu yangu. Shemeji mimi bwana mimi siwezi. Eh? Mimi siwezi kufanya kazi. Mimi nataka tu nikae hapa nakaa na kula na nilia kipungu chochote. Nikafanya kazi tena najitesa. Allah. Allah. Na kazi unajitesa. Sitaki bwana. Naona najitesa, sitaki kufanya kazi. Nataka tu nikae hapo. Sisi tunaenda huko natafuta huko. Tunakula vizuri, kwani shida nini? Sasa mimi mwenzako mimi nafanya kazi. Wewe ukifanya nini natosha? Kwani lazima na mimi nifanye? Ah, kwa unapenda kukaa uletewe si ndio? Eh la, utamu. Ulishwe. Utamu. Kumbe? Utamu eh. Sana. Ah, sawa. Sawa sawa Shemeji. Haya. Ila mimi lakini kwa sababu mimi tunaosha, hiyo mimi kazi ya kujenda kujifanya tena miguu yani nikajitese. Kama hela Shemeji anazo tutatumia hizo. Sasa ni mpe nani? Ana. Mbona kuna dakika kwanza nikirekodi tu sasa. Ah, wewe. Mbona tu unajua? Mbona tu unaweza? Yaani ule akili zake mimi sizielewi. Ana muona kabisa kama yupo tofauti tofauti hivi. Mbona ndugu yangu yuko kweli?
Wewe, masala gani unayoleta? Utani shemu. Umeo vipi kama ji utani vile? Unatani na mimi. Unajua nitamkata wewe mpuzi, nitakuna. Unanitekenya mimi? Mimi nimezoea. Masala gani akijinga jinga? Kote shemeji unamtania. Mimi nakumsamehe, msamehe. Eh? Msamehe tu. Sasa hapa ni kuja na ombi fulani na kuomba hela sasa sisi tanzaji kwa kweli. Maana nimetaka kutiwa na mikofi. Ni uzuri kwa kweli. Ila sio mbaya kwa sababu mimi ni mkavu najichekesha chekesha kama malaya kaona bwana mpya. Simejifanya hivyo basi nisimaje boxer zangu. Wenye wanawake wanaita chupi ila sio wanaume tunaita boxer. Zimeisha. Tangu kijijini kule mitobo mitobo. Nilikuwa naomba hata unipe ka 10,000 kidogo nikanunue mpya. Allah, usinimaindi bwana. Hivi maswala chupi ndio mwambie shemeji yako mbele yangu. Hivi una akili sawa sawa? Sasa nimwambie nani? Chupi boxer, maana boxer vitu vya kawaida tu. Sina kazi hapa mimi, hela nitapatia wapi sasa bila kumwambia shemeji? Ashika. Uya uya uya. Unamwona wewe? Ana mapembe wewe. Ana digisa wewe. Chupa kimetoa hela, chupa kimetoa. Kacheka. Kafula inaano wa shemeji. Shemeji akifurahi kama huyu ni raha. Akiliza wewe shemeji yangu. Wewe shemeji ndo kazi utaki kabisa. Yaani nini? Yaani nagewa hela kama mimi nataka hela boxer nagewa, nataka nini nagewa? Nifanye kazi ya nini? Mimi nikajichosha bure. Mwili wangu sio mwili wa nani leo mimi kazi kazi. Yaani ukiendelea na wewe maisha, una siku nyingi kuna vitu vitakuwa wazi kwenye mwili wako. Allah! Wadau wa Allah! Allah! Kiga mtungo. Kilo mbili. Shemeji. Shemeji, mchoma la moja shemeji. Eh? Unaenda wapi? Amenitua unga robo na dagaa kilo mbili. Unga eh? Unga robo, unga. Dagaa robo na unga kilo mbili. Dagaa robo na unga kilo mbili. Eh. Ah, basi njoo kwanza hapa tuongee, kuna issue tuongee, alafu tena kununua hapo. Lakini na wao unajua. Haina shida, wewe nje kwanza tuongee. Vitu vya muhimu. Ningekaa tu hapa imadi. Kuna vitu vinanichoma choma hapa, si ile dude na vimba vimba. Dude hilo. Eh. Dude hili hapa lakini ligogo. Eh, livumilie tu mwenye hapa alikuwa linanichoma. Ah, umezoea mzoefu. Eh? Kwa wazoefu wa Gayumi. Eh, kusikiliza semeje. Acha mafiaka. Hivi jana siku akusikia prokushani prokushani vikelele kelele za nini? Eh? Za nini? Prokushani prokushani vikelele kelele jana ukusikia? Ah, sisikia kitu. Mimi jana tu nimelala tu fresh naona sijasikia kitu. Kulikuwa na mwizi au? Hakuna, sio mwizi. Ni dada yako. Kila ninapomfosi hataki. Nipe mambo hataki. Nipe vitu hataki. Mambo gani? Eh? Mambo gani yani sielewi. Wewe unajui bwana mambo yetu ya kiutu uzima? Mimi la ben sielewa. Eh? Sielewa unajua. Yaani nilikuwa na posti mchongo kiufupi usiku, si unajua? Yaani ndo tuelezane hapo, mimi tuelewe mchongo gani? Eh, ni hasa sikiliza. Nilikuwa tunataka tufanye nini? Tendo la ndoa. Ah. Eh. Ah. Dada yako, hasa dada yako naye sasa hivi amekuwa mtata. Sijui chanzo ni nini. Kila nikimwambia nipe, hanipi. Nipe, hanipi. Eh. Ona shemeji yangu ile ni sawa kwa ile dada yako kunifanyia hivi. Hiyo anakosea, kiukweli hiyo anakosea. Na hapo kiukweli anakosea, sio vizuri. Anakosea eh? Eh, anakosea. Safi sana. Kumbe utakuwa unajua, unaelewa, si ndio? Eh, kwa sababu wewe si haki yako. Mimi ninavyojuaga tendo ni haki ya mume. Ni haki yangu wewe. Kwa nini aninyime? Amekosea kwa kweli. Eh. Amekosea. Oh. Ila hata mimi niende tu na nilia hapo. Ila sio vizuri siku nyingine usiniambie nikushauri mambo kama haya. Yule dada yangu mimi anakushauri nini hapo na kwa matusi set? Eh? Nasema inakuwa ni matusi yetu. Eh, lakini wewe, lakini sikakosea. Ila amekosea, amekosea. Yaani naanzaje kuto kukupa. Unatakiwa upewe. Yani sitaki kukuona nikifumba macho nikifungua bila goti lako hivi vyote toa. Jamani sinaondoka. Twende twende twende. Sawa, naondoka, hebu niache. Jamani vipi tena? Vipi? Vipi tena? Ah, usituingilie nawe mpuzi. Nenda. Nyosha njia hiyo. Mbavu. Leo unafanya nini hapa? Suka chukua begi tuondoke au? Yaani ndo tunaongo. Kachukue begi tuondoke hapa kai mtu. Tuarudi kijijini. Eh. Wewe aende wapi? Aende wapi? Wewe nenda tu. Huyu atabaki na mimi hapa. Wana nikae kidogo najielewa. Wewe nenda. Utabaki na mimi hapa. Unabaki hapa kufanya? Eh? Unabaki kufanya? Unabaki na mimi. Ili. Allah! Allah! Allah!